Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tusimame. Karibuni katika ibada hii ya mchana. Leo ni siku ya Ijumaa na tuianze ibada hii kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya neema yako na nguvu zako, asante kwa upendo wako, asante kwa fadhili zako. Ni siku hii ya leo tena tunakuhitaji na nguvu zako tunapoenda kutafakari ujumbe wa neno lako, lakini pia kuleta hoja zetu mbele zako. Mungu kasikie. Nami mtumishi wako kanitumie kama ulivyopenda, katika jina la Yesu. Amen. Naomba tukae. Tuimbe wimbo namba 72. Wimbo namba 72. Tumesikia mbiu, Yesu lo aponya, itangazeni kote, Yesu lo aponya, tini amrio, chini na areni, eneze ni miui, Yesu lo aponya. Imbeni na vitani, Yesu lo aponya, kwa nguvu ya mkombozi, Yesu lo aponya. Aini wenye shida, unapo umwa moyo, nakaburi neema, Yesu lo aponya. Mawimbi ni yene, Yesu lo aponya. Nijueni, Yesu lo aponya. Visiwa na vime, vilindi itikeni, mchisha ngilieni, Yesu lo aponya. Upepo utangaze, Yesu lo aponya. Mataifa ya shanga, Yesu lo aponya. Milima ni bondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi, aponya. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya Ijumaa hii ambayo ametupa, na tumekuwa na wiki njema, wiki ya kuangalia vizuizi vya maombi au kushughulikia vizuizi vya maombi. Viko vingi, lakini kwa sababu ya kibali ambacho Mungu ametupa, leo nilikuambia tutaangalia tendo la imani ambalo litatupelekea sisi mahali ambapo majibu yetu yalikuwa yamezuiliwa yaweze kuachiliwa sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Mungu, haleluya. Jana tulikuwa tunaangalia namna ambavyo roho za upinzani zinavyozuia majibu ya mtu asijibiwe. Juzi nikakwambia kukosa utulivu na uvumilivu ndani yako ni kizuizi mojawapo cha majibu yako. Jana tukaangalia roho za upinzani zilizoko juu yetu zinazozuia majibu yasitufikie. Na tuliangalia roho mbili, ya Herode, lakini pia na roho nyingine ya wakuu wa Uajemi. Jina la Bwana libarikiwe.
kwa muda wetu na kwa sababu natamani tuombe sana. Leo nataka tujifunze jambo moja, imani jumlisha matendo ni sawa sawa na unachokitaka. Hello? Imani jumlisha matendo au kitendo, utapata ulichokuwa unakitaka. Kitabu kile cha Warumi, kitabu cha Warumi mlango ule wa 10 mstari wa 17 ni andiko ambalo wengi sana tunalifahamu. Warumi mlango wa 10 mstari ule wa 10 mstari wa 17 sore. Warumi 10:17 maandiko yanasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kama utakumbuka siku ya Jumanne nilikuambia, unapoona semina mbalimbali, unapoona evening glory mbalimbali, unapoona morning glory, unapoona lunch hour kama hizi zinatembea, kinachotengenezwa ndani yako ni imani ya kupokea kile unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Tungeweza kuja hapa nikakwambia simama tuanze kuomba, lakini lazima nisimame na neno ambalo litakutengenezea kibebeo cha kile unachokihitaji katika madhabahu ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu anasema imani chanzo chake ni kusikia. Unapokuja ibadani huko hapa unasikia neno hili. Ndio maana na mimi nataka nikutengenezee, unapotengeneza imani ndani yako, alafu ukaiingiza ile imani kwenye matendo, unapokea kitu ulichokuwa unakitaka. Tuko pamoja wapendwa? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Okay, twende taratibu. Imani huja kwa kusikia. Mwangalie jirani yako mwambie imani huja kwa kusikia. Toka asubuhi mpaka sasa hivi umesikia nini? Ulichosikia, iwe ni neno la Mungu au sio neno la Mungu, limetengeneza imani kitu ndani yako. Lakini Mungu anatoa conclusion ya kwamba kule kusikia sio mambo ya dunia, ni kusikia neno la Kristo linatengeneza imani iliyo safi. Haleluya. Bwana asifiwe. Mnakumbuka niliwapa ule ushuhuda wa ule mtoto alikuwa Sunday school. Amefundishwa kwamba ukiwa na chembe ya haradali. Kwa hiyo ameenda nyumbani akijua hiyo imani atakayokuwa nayo atahamisha milima hii tunayoiona. Kwa hiyo alibishana na wazazi sana. Lakini cheki msimamo. Cheki kitu alichokipata kwenye madhabahu, akatengeneza imani ndani yake, akaenda akaweka kwenye matendo, vile vile alipata alichokitaka. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Mungu, haleluya. Kwa hiyo imani ni imani, haijalishi unaamini nini. Kwa nini? Kwa sababu hicho unachoyaamini kinatokana na matokeo ya ulichokisikia. Sasa unaposikia neno la Mungu, maana yake unatengeneza imani ya kupokea unachokihitaji. Unapokeaje unachokihitaji? Lazima ukipeleke kwenye matendo. Kanisa la Mungu, haleluya. Kitabu cha Malaki, kitabu cha Malaki, Malaki ule mlango wa 3 mstari wa 10 mpaka ule wa 12. Malaki mlango wa 3 mstari wa 10 mpaka ule wa 12. Pointi yangu iko kwenye mstari wa 10. Biblia inasema leteni zaka kamili. Hebu sema leteni zaka kamili. Anasema leteni zaka kamili galani, ili kiwepo kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Mstari wa 11. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, hata wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 12. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza, asema Bwana wa majeshi. Okay, turudi kwenye mstari wa 10. Anasema hivi, leteni zaka kamili galani, yani leteni mafungu ya 10, leteni sadaka mbalimbali galani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hii. Njia ipi? Ya kutoa sadaka.
ya kutoa shukrani, ya kutoa mafungu ya kumi, ya kutoa malimbuko, ya kutoa mavuno. Mkanijaribu kwa njia hii. Unisikilize. Nenda kasome Biblia yako ukipata nafasi. Maana najua wako wengi ambao wamepata nafasi. Soma kuanzia kitabu cha Mwanzo, nenda mpaka Ufunuo. Hakuna mahali pengine popote ambapo Biblia inaturuhusu kumjaribu Mungu isipokuwa ni kwenye eneo la sadaka. Anasema ukanijaribu kwa njia hii, uone kama sitakufungulia. Okay, hebu sema sitakufungulia. Sema uone kama sitakufungulia. Kama una Biblia yako, unaweza ukapiga mstari pale, kwa sababu lile neno uone kama, uone kama, manake ni kama mtu unajaribu vile, alafu unasubiria kitu. Halo? Jina la Bwana libarikiwe. Kama uone kama sitakufungulia. Okay, kama kuna kufunguliwa madirisha ya mbinguni, manake kuna kufungwa madirisha ya mbinguni. Kuna mtu ananielewa hapa? Mpaka anasema kwamba kama sitawafungulia, manake yalishafungwa. Tunaomba tupewe hayo majibu, lakini madirisha yalishafungwa. Kwa nini? Hatujawafungua bado. Hatujapewa ufunguo kufungua. Sasa leo tunapewa ufunguo mojawapo kwamba kwa sadaka yako tujaribu. Haleluya. Haleluya. Kwa kumbe tu wakati mwingine tunaenda mbele za Mungu hatuna funguo za kufungua madirisha ya mbinguni. Hebu fungua Mathayo 7:7. Mathayo 7:7. Sijaiandika hapa lakini nasikia Roho Mtakatifu ananiambia tuiseme tu. Mathayo 7:7. Mathayo 7:7 anasemaje? Anasema hivi. Ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni nanyi mtaona. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Omba utapewa. Tafuta utapata. Gonga gonga utafunguliwa. Sasa unisikilize. Hapa kwenye kugonga gonga, mwangalie jirani yako mwambie hapa kwenye kugonga gonga. Ulishawahi kuingia kwenye ofisi? Ule mlango umerudishiwa. Uko wazi. Alafu unaenda unasubiri ufunguliwe. Aliyomo ndani anasema, "Kwani hajui mlango uko wazi?" Kakaa kimya. Alafu na wewe uko hapo. Mwisho wa siku unajiondokea, kumbe mtu yuko wapi? Ndani. Sasa unisikilize leo kitu ambacho tunakifanya. Tunatafuta kwa Mungu majibu yetu leo. Tusipoyapata, tusipopewa, tunayatafuta kwenye maombi. Tusipoyapata, tunagonga gonga. Huo mlango usipofunguliwa tunapush. Alafu tunaenda kuchukua majibu yetu. Hawanielewi. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Mungu, haleluya. Leo kwa sadaka zetu tunapush huo mlango ili tuchukue majibu yetu. Kumbe adui amerudishia. Uko wazi, unatakiwa uwe wazi. Isaya 60:11, malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Kumbe adui, maroho ya upinzani yamekuja, yamerudishia. Iko neema ya kuingia tena kwenye huo mlango na kuchukua majibu yetu kupitia hii sadaka tunayo shukrani ambayo tutasimama nayo kwenye hii madhabahu. Mpigie Bwana makofi na gelegele. Sema amen. Kanisa la Mungu, haleluya. Mkanijaribu. Kama kuna kufungwa, kama kuna kufunguliwa, maana yake hakiwezi kikafunguliwa kitu ambacho hakijafungwa. Mkanijaribu kwa njia hii muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Alafu akishafungua, na kuwamwagieni baraka. Unajua baraka maana yake nini? Na kuwamwagieni majibu yenu mliokuwa mnatafuta siku nyingi. Haleluya. Nasema tena haleluya. Na kuwamwagieni baraka. Hata kisiwepo sehemu ya kuweka isionekane. Kwa hiyo kumbe wewe umebarikiwa, alafu ujui kwamba umebarikiwa. Acha Bwana akubariki mchana wa leo. Nasema tena acha Bwana afungue mlango akubariki tena mchana wa leo. Kanisa la Mungu, haleluya. Zaburi ya 20, mstari wa kwanza mpaka wa 4. Zaburi ya 20 ule mstari wa kwanza paka wa 4. Biblia inasemaje? Bwana akujibu siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue.
akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Ile ule mstari wa 3. Azikumbuke, hebu sema azikumbuke. Sema tena azikumbuke. Nikuulize swali, umetoa sadaka ya shukrani au ya fungu la 10 au sadaka yoyote ambayo inaitwa sadaka kiasi ambacho Mungu akiziangalia kwenye hazina yake anakukumbuka? Ngoja nikupeleke mstari mwingine. Matendo. Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Cornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka. Hebu sema akiwapa watu sadaka. Anasema akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 ya mchana wa malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Cornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema kuna nini Bwana? Akamwambia sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Huyu jamaa anaomba siku ya kwanza, ya pili anaendelea na maombi. Wakati anasukuma maombi, maskini akimuona anampa sadaka, anachukua hiki anampa sadaka. Kwa hiyo anagawa sadaka kwa watu waliokuwa na uhitaji, akaachilia sadaka nyingi. Lakini pamoja na kwamba anaachilia sadaka, huko anaendelea kuomba, anaendelea kuomba, anaendelea kuomba. Baadaye malaika anaagizwa, anaenda kwake. Anamwambia tena, amwambii kwanza, anasimama mbele yake. Inavyoonekana huyu jamaa malaika amemtokea bado akiwa kwenye maombi. Kwa nini? Saa 9. Muda wa maombi. Na Biblia inasema alipofika akakaa akamtazama. Na Cornelio akashtuka akamtazama sana. Akauliza, "Kwani kuna nini Bwana?" Ndipo Mungu anamjibu anamwambia, "Sala zako na sadaka zako zimekuwa ukumbusho." Na kwenye Zaburi anasema azikumbuke sadaka zako zote, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako, akutimizie mashauri yako. Hapa Cornelio anaambiwa sadaka zako zimefika. Huyu malaika alikuwa amebeba jumbe mbili kubwa. Ujumbe wa kwanza ni kwamba, cha kwanza, sala zako na sadaka zimekuwa ukumbusho mbele za Bwana. Mungu ameziona. Umewapa maskini, Mungu ameuona huo moyo, amekukumbuka. Lakini jambo la pili, unahitaji kumjua Mungu zaidi. Kwa hiyo amemuinua Simoni Petro atakaye kufundisha neno paka ulielewe. Kanisa la Mungu, haleluya. Muulize jirani yako, mwambie sadaka zako zimekumbukwa kwa kiasi gani? Yani unawezaje kusimama leo kwa ujasiri ukamwambia Mungu, kwa kweli nakushukuru kwa sababu nakutoleaga. Sawa, tunaonaga unaleta sadaka kanisani, lakini nyumbani kwako, nyumbani kwako mnakula, yani mpaka asubuhi binti wa kazi anaenda kumwaga. Kuna familia ambazo huwa hawashibi. Kwa hiyo wasipoona chakula kimemwagwa asubuhi, binti wa kazi anaadhibiwa. Mbona ulipika chakula umepika kidogo sana? Kwani huwa hatufanyi kazi humu ndani? Lakini wakati huo unamwaga, kuna jirani maskini, mjane, yatima, hana chakula. Wala hujawahi kwenda kumsalimia. Kanisani unatoa sadaka, lakini yule pale pembeni hapati. Unisikilize, kilichomsaidia Cornelio akakumbukwa, aliwakumbuka na wahitaji, alikumbuka na ambao hawalikuwa hawana, akatoa sadaka nyingi. Mungu anasema sadaka zako zimekuwa. Sasa unisikilize, alikuwa na imani. Sema moja. Mbona mseme? Menigomea. Alikuwa na imani, sema moja. Cha pili, ile imani akaiweka kwenye matendo, kutoa sadaka.
Kwa jambo la pili, akaingiza ile imani yake kwenye matendo. Hatutoi sadaka, unisikilize kwa makini. Hatutoi sadaka kununua muujiza. Hatutoi sadaka kununua majibu yetu. Ila tunatoa sadaka kuonyesha moyo wa kukubali mambo makubwa Mungu anayoendelea kututendea. Jina la Bwana libarikiwe. Huwa tunatoa sadaka kuonyesha moyo wa shukrani. Sadaka yoyote unayotoa kwenye maisha yako unaonyesha moyo wa shukrani kwamba nilivyonavyo sio vya kwangu, ni vya kwako Mungu. Hata kama hujanijibu kama nilivyokuomba, sio vya kwangu, ninakurudishia. Zaburi ya 24:1, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao. Kwa hiyo wote tunaoonekana huku, pesa tunazoziona, dhahabu tunazoziona, tumepewa tu kama dhamana. Kwa kama Mungu amekubariki mpendwa, usiache kutoa, toa sadaka kanisani, toa gala la Mungu lijae, toa kwa maskini, toa kwa yatima, wewe toa. Kwa nini? Utavuna usipozimia roho. Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Watu wengi sana wanafikiri wanapotoa sadaka wananunua muujiza. Na ndio maana wengi sana mmepigwa. Angalia jirani yako, mwambie wamepigwa wengi. Mbona uangalii? Sasa utakuwa na wasiwasi na wewe. Mwambie wamepigwa wengi. Kwa nini wengi wametoa sadaka akidhani kwamba ndio tunaenda kumnunua muujiza? Unisikilize. Yuko mama mmoja mjane, Yesu alikuwa hekaluni. Siku hiyo ende amehubiri, alafu akaangalia watu jinsi wanavyotoa. Akaja na senti akatoa. Alipotoa akasema, sikilizeni nyinyi matajiri, huyu mama ametoa kuliko wote. Kwa nini? Ile senti ilibeba moyo wa yule mama. Na Mungu alichokuwa, hebu fikiri unakuja unatoa sadaka, alafu Mungu ndiye anayesimamia, anaangalia. Niulize jirani yako, itaonekana fedha, itaonekana moyo? Wana umuulizi. Kuna watu hapa watachomoka. Jina la Bwana libarikiwe. Yana amesimama namna hiyo, anasema leo ni imani matendo. Maana yake nini? Unapoweka kwenye matendo, unauisha moyo wako, unaupeleka madhabahuni. Alafu anasimama, toeni sasa. Alafu ndio yuko hapa. Kuna watu nakwambia hamtaondoka hapa. Ndaka hapo hapo kwenye kiti. Jina la Bwana libarikiwe. Mahali fulani nilihubiri nikawaambia, watu wengi sana wanapoingia kanisani huwa wanalipokea lile neno, wanakaa nalo, lakini mioyo yao wanapotoka kwenda kutoa sadaka, mioyo yao inabaki huko. Kwa anarudi ameingia na huzuni, ataondoka na huzuni. Ameingia na kilio, anaondoka na kilio. Yule ambaye amekuja akimwambia Mungu, nimeuleta moyo wangu, hata atoe buku, hata atoe 100, lakini kwa sababu ameambatanisha ile sadaka na moyo wake, ameweka kwenye matendo, uwe na uhakika alikuja na huzuni, madhabahu itampa furaha ya milele. Amekuja na kilio, uwe na uhakika madhabahu itamfuta machozi na kumpa kicheko. Kwa nini? Moyo ameuleta madhabahuni. Unisikilize. Kilichomsaidia Kornelio sadaka zake zikakumbukwa ni pale alipokuwa na imani, na ile imani akaiweka kwenye matendo. Leo nataka tuweke kwenye matendo kwamba ni kweli Mungu tumeomba muda mrefu, ni kweli Mungu tumelia, ni kweli Mungu kuna vitu tumevisubiri lakini havitokei. Imetokea tu kwamba basi na iwe iwavyo, mimi naenda tu kwa kweli kufurahisha moyo wangu na nchi hawa. Kwa hiyo kwa kweli sitakosa morning glory, sitakosa lunch hour, lakini kiukweli hapo ulipo hakuna jibu hata moja uliloliomba mbele za Bwana na akasikia. Acha tuweke kwenye matendo, tuinue sadaka zetu, tumshukuru hata kama hajatupa. Ninajua katikati ya shukrani Mungu anakamilisha muujiza wa mtu. Katikati ya shukrani Mungu anafungua madirisha. Katikati ya shukrani Mungu anaachilia baraka hata isiwepo mahali pa kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nitatoa mfano mmoja. Mtu akikuletea zawadi akakupa, alafu kamwambia, ndio nini? Haya bwana. Alafu akaondoka. Huyo mtu kesho utamletea zawadi tena? Lakini mtu akapokea ile, amepokea tu, jamani, nashukuru, hajajua kilichoko humo ndani. Nashukuru, Mungu akubariki,
uongezewe. Hajajua kilichoko humo ndani. Inawezekana amewekewa jani la kahawa kama kule kijijini ambapo watu wana hawapelekewagi, hachangagi, lakini kwenye harusi anakuja ile akaribishwe, anaenda anachukua ile boxi la Kilimanjaro kubwa, analifunga gift paper, ndani anaweka jani la kahawa ile haruhusiwe kuingia, maana ana zawadi kubwa. Huo mchezo tumeuona sana kijijini. Kwa hiyo naye ajui kilichoko, lakini hata kama ni hilo jani anashukuru. Mimi nataka nikwambie, kama ulipeleka kidogo unaweza kutengeneza tenga kingine kikubwa umpelekee. Kwa nini? Ameshukuru. Ndivyo na Mungu wetu alivyo. Tunapomshukuru anafanya. Tukimshukuru anafanya tena. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi unaelewaga wangapi walishawahi kufiwa ndani ya wiki wakaenda madhabahuni kumshukuru Mungu? Watu wengine wanasemaga wamefiwa jana wanapata ujasiri wa kwenda kumshukuru Mungu. Hujui kwamba kitendo cha kufika hapa, yawezekana huyo aliyekufa alikuwa na sehemu kubwa kwenye familia yake. Yawezekana ni kiungo kikubwa kwenye familia. Yawezekana alikuwa ni msaada mkubwa sana kwenye familia. Lakini kile kitendo cha kuja kumshukuru Mungu hapa, nataka nikuambie, hata kama kwenye familia ya watu kumi aliyekufa ndiye alikuwa tajiri, uwe na uhakika tisa waliobaki yuko atakayeinuliwa kwa sababu ya ile shukrani, aendeleze ule mfumo aliyokuwa nao marehemu. Kwa nini? Kwa sababu ya kitendo cha kuja kumshukuru Bwana. Na shukuru hata kama ni mabaya, mwambie Mungu asante. Kati ya hayo mabaya Mungu anageuza yanakuwa mazuri unapokuja kwa njia ya shukrani. Kanisa la Mungu haleluya. Kanisa la Mungu haleluya. Naongea na mtu hapa. Kanisa la Mungu haleluya. Unapoachilia sadaka yenye ndani yake imani na matendo. Shida. Tunatoa sadaka alafu tunasema tunatoa madhabahuni. Watakula watumishi na vitu vingine. Toa ukisema hivi: Mungu, ninahitaji leo dirisha langu lifunguke. Ninahitaji leo malango yangu yafunguke. Kanisa la Mungu haleluya. Si ametupa option tumjaribu? Wangapi wanasema wako tayari kumjaribu Bwana? Kabisa. Tunafanya kwa imani leo. Tunamjaribu kwa sadaka zetu. Tunamjaribu leo. Alafu madirisha yaliyofungwa ni ufunguo mojawapo wa kufungua kwa njia ya shukrani. Wangapi wanaamini kwamba itakuwa? Naka usinyooshe kwa sababu nimesema nyoosha. Wangapi ndani yao wanaamini kwamba dirisha litafunguka leo? Jina la Bwana libarikiwe. Napokea kwa jina la Yesu. Ni maombi yangu, unapoachilia hiyo sadaka ya shukrani siku ya leo, si tu dirisha lifunguke, lakini liwe ukumbusho. Sadaka yako iwe ukumbusho mbinguni. Unajua maana ya ukumbusho? Maana yake leo anaweza akafunga, adui kesho akafunga. Leo anaweza akafungua, adui kesho akafunga. Lakini kwa sababu sadaka yako ni ukumbusho, kila anapotazama madhabahuni anakuona anasema, huo mlango uwe wazi kwa ajili ya huyo mama. Huo mlango uwe wazi kwa ajili ya huyo baba. Uwe wazi kwa ajili ya huyo binti anataka kuolewa, uwe wazi. Usifunge. Kwa nini? Sadaka ni ukumbusho, na sadaka yako iwe ukumbusho katika jina la Yesu. Na moyo wako uwe ukumbusho mbele ya madhabahu ya Mungu katika jina la Yesu. Umetoa sadaka nyingi sana, lakini ya leo ishinde sadaka zote, ikawe ni ukumbusho katika jina la Yesu kwenye madhabahu ya Bwana. Dirisha lililofungwa lifunguliwe, malango yaliyofungwa yafunguliwe, majibu yako uyapate. Kuna watu hapa ndoa zitatangazwa. Kuna watu hapa, kuna watu hapa kazi watamshukuru Mungu kwa sababu wamepata kazi. Kuna watu vyeo vitainuka. Watu hawanielewa. Wewe tiki, endelea kukaa kimya hivyo hivyo. Usisema amina. Itapita kwa mwingine. Lakini kuna watu hapa watajenga mwaka huu, wataanza ujenzi. Kuna watu watahamia kwao. Kuna watu. Hata kama uoni, lakini ipo hiyo neema. Nasema nikiwa kwenye madhabahu. Jana nilikuwa pale Vituka nikawaambia, neno la madhabahu ni neno la kushikilia. Amen. Yuko mtu anaitwa Yoshua, alienda Yeriko, mtumishi wa Mungu, akasema hii nchi atakayeweka msingi mwanae wa kwanza afi, akiweka malango wa pili afi. Kaja jamaa akaweka. Ni mpaka mtumishi wa Mungu alipokuja kusimama tena, Elisha akasema hakutatoka huko kufa wala kuzaa mapoza.
neno la msalaba lipeleke. Nasimama hapa kama nabii wa leo. Madirisha yako yafunguke kwa jina la Yesu. Milango yako ifunguke kwa jina la Yesu. Hata wewe unayetufuatilia yafunguke kuanzia leo katika jina la Yesu. Na ukumbuka jana tuliomba yule nani Mikaeli alipokuja akapigana. Biblia inasema malaika yule mtu mjumbe aliyebeba ile ule ujumbe majibu ya Danieli alimwacha malaika akiendelea kupambana na mkuu wa Uajemi, alafu yeye akapeleka majibu kwa nani? Kwa Danieli. Kwa hiyo tunapofungua hayo malango au malango hapo yanapofunguka, si tu kwamba yatakaa yana mlinzi, yuko Mikaeli kasimama hapo. Adui hakuna ruhusa kufunga tena kwa jina la Yesu. Adui hakuna ruhusa kufunga habari za watoto wako kwa jina la Yesu. Adui hana ruhusa kufunga biashara yako kwa jina la Yesu. Adui hana ruhusa kufunga uchumi wako kwa jina la Yesu. Adui hana ruhusa kufunga furaha yako kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, shika sadaka yako, shika sadaka yako kabisa. Kama una bahasha, chukua bahasha. Si kama ziko hapo, kama kuna mzee wa kanisa au mwenyeji anaweza kaangalia hapo, tamani uweke kwenye bahasha hiyo sadaka yako. Nimekombolewa na Yesu aliye niremia kwa bei ya mautia. Unaweza ukachukua hapo. Nimekuwa mtoto wa kombolewa, kombolewa, kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Naomba bahasha moja. Mimi mwana wa, kama una bahasha nyosha tu mkono juu. Oh, kombolewa, kombolewa, kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake, oh, kombolewa, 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 kombolewa damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Niseme na wewe ambao unatufuatilia kwenye channel hii, ungana nasi kwa imani. Tunaweka kwenye matendo imani zetu ili malango ya mbinguni na madirisha ya mbinguni yapate kufunguka. Unaweza ukaweka sadaka yako kwenye simu, kuna namba zinapita hapo chini, uchukue alafu utume. Ukiwa nchi yoyote kuna namba mbalimbali hapo zinapita, unaweza ukatuma sadaka yako na ikafika kwenye madhabahu na malango yako na madirisha yako yakafunguka. Nyosha mkono wako juu na hiyo sadaka. Wakati ninaendelea kuimba hapa, nikaambiwa taarifa kwenye miguu. Kwa hiyo tutaomba hapa, tutajiungamanisha na hii madhabahu, malango yako yafunguke ya kazi, malango yako ya ndoa yafunguke, malango yako ya afya yafunguke, malango yako ya kupandishwa cheo yafunguke, malango yako ya miradi ifunguke, malango yako ya biashara yafunguke, malango yako ya kicheko yafunguke. Vile vilikuwa haviwezekani viwezekane. Lakini mara baada ya hapo tutatoa sadaka, tutashughulika na taarifa iliyoko kwenye miguu. Niambie tu taarifa kwenye miguu. Nyosha mkono wako juu. Funika macho yako. Sema, "Ee Mungu Baba, niko mbele zako mchana wa leo, nimeinua sadaka hii kwa imani sawasawa na Malaki mlango wa tatu mstari wa kumi. Wewe umesema tukujaribu kwa njia hii, tuone kama hautafungua madirisha ya mbinguni na kutumwagia baraka. Yesu, nimeinua sadaka hii mchana wa leo
ni kama ufunguo wa kufungua hizo baraka zangu, hayo majibu yangu niliyosubiri kwa muda mrefu. Yesu, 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 fungua sasa, fungua sasa hayo madirisha, hayo madirisha na hayo malango, nipate leo majibu yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Dirisha la kazi, dirisha la furaha, dirisha la ndoa, dirisha la amani, dirisha la uchumi, dirisha la biashara, dirisha la ujenzi, dirisha la mashamba. Yesu, Yesu, fungua sasa, fungua sasa. Aya, mwambie Bwana akufungulie dirisha lako, mwambie Bwana akufungulie huo mlango, akufungulie, akufungulie, akufungulie. Mwambie Bwana, taja mbele za Bwana, unataka dirisha la kazi, Bwana afungue. Unataka dirisha la kazi, Bwana afungue. La cheo, Bwana afungue. La amani, Bwana afungue. La afya, Bwana afungue. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana afungue, mwambie Bwana afungue. Naona tayari malango ya watu yanafunguka, malango ya watu yanafunguka. Ramare ya upinzani yanashulikiwa, yale yalikuwa yanazuia, ninaona hilo lango linafunguliwa, hilo lango linafunguliwa, linafunguka, linafunguka, linafunguka. Dirisha lako, dirisha lako linafunguka. Majibu yaliyozuiliwa kwa muda mrefu unayapata saa hii, unayapata saa hii. Omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani. Kuna kitu kinatokea kwenye maisha yako, kuna kitu kinatokea kwenye maisha yako. Hilo dirisha walilolifunga linakuwa wazi, hilo dirisha lilofungwa linakuwa wazi, linakuwa wazi, linakuwa wazi, linakuwa wazi, linakuwa wazi, hilo dirisha linakuwa wazi, linakuwa wazi. Dirisha la afya linakuwa wazi, dirisha la kazi linakuwa wazi, dirisha la uchumi linakuwa wazi, dirisha la amani kwenye familia yako, dirisha la amani kwenye hiyo kazi linakuwa wazi, linakuwa wazi, linakuwa wazi. Dirisha la kufanikiwa linakuwa wazi. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie tu Bwana, kama unataka dirisha la ndoa liwe wazi, dirisha la watoto liwe wazi, dirisha la kufaulu liwe wazi. Mwambie Bwana, mwambie Bwana. Usichoke mtu wa Mungu, usichoke, yeye yuko tayari. Omba kwa imani, mwambie nimebeba hii sadaka, ninakujaribu Yesu, ukanifungulie, ukanifungulie, ukanifungulie katika jina la Yesu, ukanifungulie Yesu. Nyosha mikono yako juu, sema Bwana Yesu, kwa sadaka hii, kwa sauti, kwa sadaka hii ninaomba saa hii kilichozuia, kilichofunga mlango wangu, dirisha langu la mafanikio, kwa sadaka hii ninamwita malaika Mikaeli apigane na aliyefunga kwa jina la Yesu. Hiyo vita ninamwachia malaika Mikaeli kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya upinzani ipigwe, ipigwe, ipigwe. Kuanzia sasa mlango wangu wa mafanikio uwe wazi, uwe wazi. Natoa sadaka hii kwa imani, Bwana Yesu, weekend hii nisikie habari njema za majibu yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nyosha mikono yote miwili juu na hiyo sadaka. Mungu uliye hai, umetupa neema ya kuwepo katika ibada hizi za mchana kwa wiki tena, kwa juma hili tena. Asante kwa afya ambayo umemjalia mtumishi wako huyu kufika. Asante kwa ajili ya roho ya upinzani iliyopigwa, iliyokuwa inazuia huyu mtu asipate majibu. Asante kwa ajili ya majibu ambayo unaanza kuachilia hata saa hii tunapozungumza. Roho Mtakatifu, umeendelea kuachilia majibu yetu. Asante kwa ajili ya uwepo wako na nguvu zako. Asante kwa ajili ya neema yako ya ajabu uliyoiachilia. Nasi Mungu tunajiachilia mikononi mwako, tukitembea weekend hii tukijua tunayo majibu yetu tayari katika jina la Yesu, na milango yetu
yetu haitafungwa tena, e Bwana. Asante kwa ajili ya malaika Gabrieli, asante kwa ajili ya malaika Mikaeli anayepigana upande wetu hata sasa. Asante kwa sababu tuliokuwa tunayamisi Baba tutayapata. Asante kwa sababu ya majibu yaliyokuwa yamechelewa sasa tumeyapata katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako na waachilia mikononi mwako. Weekend hii wape furaha, wape amani, wape kicheko, wakuone wewe Mungu. Hata wale ambao walipiga mahesabu ya kwamba hawawezi kwenda saiti, wape neema ya kwenda saiti. Wale ambao wanaendelea na ujenzi, wape neema ya kumaliza. Wale ambao wanatafuta viwanja, miguu yao, wewe umesema kwenye Yoshua 1:3 ya kwamba miguu yao itakapokanyaga umewapa, wape viwanja vinavyowastahili, wape mashamba yanayostahili. Hata wale wanaofanya research ya biashara, Yesu ninakusi, wapeleke kwenye fremu nzuri, wapeleke kwenye location ya biashara katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baraka hizi zilizotajwa katika hii madhabahu ziambatane na wewe weekend nzima hii kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tukae, tutaimba wimbo namba 372. Wow. Namuomba Emmanuel afike mbele. Emmanuel, naomba ufike mbele. Sante Roho Mtakatifu aliyenikumbusha. Ndugu yetu huyu ni mtumishi wa Mungu na yeye ni muumini wa lunch hawa. Mungu alikuwa anamuomba Mungu takriban miaka miwili ampe kazi, amepata kazi. Na Mungu alimfanikisha pia ndani ya miaka hiyo miwili akafunga ndoa kwenye hii madhabahu. Na alikuwa anajitolea lakini sasa anao mkataba wa kazi. Na yuko kituo kile cha Ubungo pale, kwa akaona leo afike kwenye hii ibada atoe shukrani kwa sababu madhabahu hii ndio ilimpa haya yote. Hebu ninaomba kwa pamoja kwa kuungana na yeye. Hebu simama tu mahali ulipo. Geuka tu huku. Geuka tu huku baba. Ima, geuka huku. Piga magoti. Nyosha mkono wako hapa. Yawezekana na wewe unajitolea mahali haujapata mkataba. Panda mbegu yako. Unapomshukuru Mungu akukumbuke na wewe. Amen. Mungu liye hai, asante kwa ajili ya mtumishi wako Emmanuel ambaye Mungu katika madhabahu hii alikuomba na akavumilia akawa na utulivu, na hata sasa Mungu anaona kicheko ndani yake. Asante kwa kumjibu Bwana, kwa kumpa kazi. Asante kwa ajili ya kumpa mke. Asante kwa ajili ya mambo makubwa ambayo umempa. Bwana Yesu ninajua amekuja mbele zako kwa sadaka hii ya shukrani. Wako wengi ambao wanatamani wafike level aliyofika Emmanuel, maana jina lake Bwana ni sawa sawa na jinsi ambavyo umetoa tafsiri yake kwamba Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Mungu ninakusi, yule Mungu aliyemfanikisha Emmanuel amfanikishe na dada huyu anayetafuta kazi, amfanikishe na kaka huyu anayetafuta kazi, amfanikishe na baba huyu anayetafuta kazi, amfanikishe na mama huyu anayetafuta kazi. Mungu uliye hai, uliye tena kwa Emmanuel, tena na kwa wengine. Na maadamu amerudi kwenye madhabahu hii, Yesu ninaomba sadaka hii ikawe ni ukumbusho, ukamtendee na mengine ambayo Bwana bado hajaona ametendewa. Sadaka hii ikafungue malango, ikafungue njia, ikafungue kibali, ikafungue nyota katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mimi mtumishi wako ninamweka mikononi mwako. Kubali sadaka hii na moyo wake kwa utukufu wa jina lako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mungu akubariki. Tolee Bwana shukrani yako kwa furaha. Basi tuungane naye wakati tukitoa, tukiimba wimbo namba 372. Naomba tukae. Naomba tuimbe kwa kuchangamka, na kama unahitaji maombi naomba utoe sadaka kabisa, ili ukifika huko mbele hatuna tena swala la kutoa sadaka. Tegemea mpaka kufa utapata wokovu. Bwana Yesu ni mwokozi, yeye anakupenda. Uje kwake sikawie, yeye akuokoa. Njoo upesi, njoo upesi, fika kwa Bwana Yesu. Acha mambo.
njoo pesi, fika kwa Bwana Yesu. Mwakatae waepuke wanao kudanganya, ni wajinga za wakupoteza we, ila wewe ukatae kuondoka kwa Yesu. Njoo pesi, fika kwa Bwana Yesu. Ukijua jambo hilo usipo lifuata, kosa hilo kubwa sana wapasi wa hukumu. Vumilia jizuie kuono, njoo upesi, fika kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu amekwisha kukutengenezea kitu chema kwake Mungu ukako kwenda. Kile kitu upendacho kule utaki, njoo upesi, fika kwa Bwana Yesu. Niombe uliyepiga magoti, kaa kwenye kiti. Kuna kitu nataka nikifanye hapa. Kaa tu kwenye kiti kilichoko karibu hapa. Kabisa. Unataka haya maombi, kaa tu kwenye kiti, toa sadaka yako, rudi kwenye kiti, ukae. Damu ya Yesu inanena mema. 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 Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni. Ukishasikia neno tafuteni, maana yake kuna kutoka, kwenda, kutafuta. Amen. Sasa wakati nasoma lile leno, nikaambiwa utayari kwenye miguu haupo. Haupo. Majibu yako ni mpaka utafute, lakini utayari kwenye miguu haupo. Weka mikono yako juu ya magoti yako. Weka mikono yako juu ya magoti yako. Sema, Bwana Yesu, na kushukuru kwa sababu ya majibu yangu yaliyo dhahiri. Ninajua wewe ni Mungu usiyesema uongo. Saa hii niko mbele zako, utayari kwenye miguu yangu umefungwa. Ziko taarifa ambazo sio nzuri kwenye miguu yangu, ndiyo maana imekuwa mizito kwenda kutafuta majibu yangu. Hii inatokana na ardhi iliyoandika habari zangu kutokea kijijini, mahali ninakoishi. Waliandika sitafanikiwa, sitaendelea, sitapiga hatua. Nami ee Bwana, kwa imani ninasimama kwenye hii madhabahu. Ewe roho ya upinzani, pingu mikatale iliyofungwa kwenye miguu yangu kuzuia utayari wangu, magonjwa ya kuvimba miguu
misumari inayochoma kwenye nyayo, uzito kwenye miguu, toka, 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 achia, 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 achia. Kemea, kemea, kemea. Kuna mapepo yamekaa kwenye miguu yako yanazuia usipige hatua. Kemea hilo pepo lililokamata miguu yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia moto, ninaachilia moto kwenye hii miguu, kwenye hii miguu, kwenye hii miguu. Ninaachilia moto hiyo roho ya uzito wa kutokwenda kupiga hatua, kufuatilia majibu yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, toka, toka, toka. Achia nyayo zake, achia miguu yake. Mapepo tumegundua, achia, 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 achia. Achia hiyo miguu, achia hiyo miguu, hayo magonjwa, hiyo mikatale kwenye miguu. Achia hiyo taarifa, hiyo taarifa ya mauti, hiyo taarifa ya kushindwa, hiyo taarifa ya kukatisha tamaa. Ninaipukutisha, ninaifuta, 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 ninaifuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya kurithi, magonjwa ya miguu ya kurithi, toka, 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 toka. Achia ewe ardhi, achia miguu yake, achia utayari wake, achia miguu yake, achia utayari wake. Piga kelele, ondoka enyi mizimu, enyi mapepo, mmezuia asiende kwenye kiwanja, mmezuia asiende kwenye eneo lake la kazi, mmezuia asiende kwenye shamba lake, mmezuia asiende kwenye biashara yake. Hiyo roho ya hasara, achia, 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 achia. Ndio wanaachia, wanaachia, utayari unaachiliwa kwenye hiyo miguu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya magoti, achia, achia. Kwenye vifundo vya miguu, achia. Hiyo ganzi kwenye miguu, iachie, iachie, achia, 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 achia. Na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto. Mapepo, achia nyayo za huyu mtu, achia nyayo za huyu mtu, achia. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo maumivu, huo uzito anaosikia wa kutokwenda kwenye kiwanja, wa kutokwenda site, wa kutokwenda kazini, wa kutokwenda kwenye kazi yake, wa kutokwenda mahali pa mafanikio, katika jina la Yesu Kristo, ninakata hiyo mikatale, ninakata hizo pingo, ninakata hiyo mikatale. Kata hiyo mikatale iliyofunga miguu yako, kata hiyo mikatale, kata hiyo mikatale kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Kata hiyo mikatale iliyozuia usiende kwenye baraka zako, usiende kwenye majibu yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninawasha moto wa Roho Mtakatifu kuanzia sasa. Taarifa zilizobebwa na mapepo na majini kwenye vidole, kwenye kucha, kwenye nyayo, kwenye vifundo, kwenye magoti, achia. Tulia, moto unapita, moto unapita. Kuna pingu zilikamata miguu yako, zikatike, zinakatika, zinayeyuka, zinayeyuka, zinayeyuka. Hiyo mikatale, hiyo mikatale, ndio hiyo mikatale. Huo uzito unaondoka tayari, tayari. Uvimbe unaondoka kwenye miguu yako, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo miguu iliyokamatwa, hiyo miguu iliyokamatwa, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Mapepo mnanisikia, majini mnanisikia, mlipoingia kwenye ardhi yake mlisema huyu atafanikiwa, natangaza, natengua hiyo kauli, atafanikiwa kwa jina la Yesu. Wala miguu yake haitakuwa tena mizito, wala miguu yake haitakuwa tena mizito. Achia miguu ya huyu mama, achia miguu ya huyu binti, achia miguu ya huyu kaka, achia miguu ya huyu dada na huyu baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatangaza kwenye hii madhabahu, hiyo miguu iwe mepesi kama kulungu, iwe mepesi kufanya kazi, iwe mepesi kwenda site, iwe mepesi kutafuta majibu, iwe mepesi katika jina la Yesu. Kuzimu, roho ya mauti, toka, toka, toka. Roho ya mauti, roho ya mauti, achia miguu yake, achia miguu yake, achia miguu yake, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatangaza afya kwenye hii miguu, natangaza afya kwenye hii miguu, natangaza afya kwenye hii miguu.
kama ni uvimbe uyeyuke, kama ni uzito uondoke, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Kwa jina la Yesu. Piga tu mahesabu ni vitu vingapi ambavyo ulikuwa unapanga uviende, lakini unaona uzito ndani yako. Ukipata nafasi leo au kesho, nenda. Amen. Yani mdhibitishie shetani kwamba ule uzito na kile kizuizi hakipo, nenda kwa jina la Yesu. Na Mungu wangu akubariki. Unaruhusiwa kuendelea kuwepo nyumbani mwa Bwana.